drop 500. Unajua 500 na juzi juzi nimekuwa na mtoto vizuri. Imagine doshi iko ndani. Lakini mtoto anasema, "Aki baby siku feel." Kumbe ni Mtaro. Alafu nikajua siri ya Mtaro ni kupita kando kando. Hii design unapekenya hakimia. Kwani unaogopa kumsema ji? Wacha nisiseme kikuchoma. Ai. Kama ni karo ni karo. Wewe miatsa ni wewe. Wewe miatsa ni wewe. Somebody, for once, you're 14, baby, why? 20.